Hili true story. Kuna siku nimepiga tukio nimeiba. Aliyeniona ni mjomba. Akaahidi sitasema. Muda wa tukio, tuko watoto wanne. Mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa. Mwingine hapo. Mama akatuita, nani kaiba? Mjomba akatokea. Yuko mpwa yungu. Kesha kula vitu. Akasema aliyeiba nimemuona. Na naambia ukweli. Hata mlipe nini simtaji. Nikasema mjomba si ndio huyu sasa? Ile kamaliza kusema ukweli akawa ananifuata. Dullah. Usiwe na wasiwasi.